Nayo serikali imetakiwa kuhakikisha inaanzisha mikakati ya kuajiri maafisa wa nyanjani ili kusaidia kuelimisha umma kuhusiana na janga la korona. Kulingana na mashirika ya kijamii katika kaunti ya Pokot Magharibi, mengi bado yanahitajika kuwaelimisha wakazi kuhusu janga hilo la korona, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai. Wakazi wengi wa kaunti ya Pokot Magharibi hawajakumbatia kikamilifu masharti yaliyowekwa na serikali katika vita dhidi ya janga la korona. Hii ni kutokana na ukosefu wa taarifa muhimu kuhusu virusi hivyo, huku ukosefu wa vifaa vya kushughulikia ugonjwa huo iwapo utatokea pia ikiwa kizingiti. Na sasa sana tuna target mpakani kule karibu na mpaka ya Baringo ya Pokot na Turkana, ili pia kuzuia hizi uenezaji wa maambukizi ya virusi vya COVID-19. Sasa wakiitaka serikali kuwashinikiza machifu na manaibu wao kuingia vijijini ili kuwafunza wengi jinsi ya kujikinga na virusi vya korona, kando na kuajiri maafisa zaidi hasa wa afya umma ili kuendeleza juhudi hizo za kuwapa hamasisho wenyeji na kuelimisha mbinu mbalimbali za kujikinga dhidi ya jinamizi hilo. Resources sile PPEs tumeorder mara mingi, watu wetu suppliers wetu hawapati hizo vitu. Hata hivyo, wakazi wametakiwa kukaza kamba katika vita dhidi ya COVID-19 licha ya kukabiliwa na uhaba wa taarifa muhimu. Tuendelee kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya, kuvaa masks, ile social distance, kukeep ile social distance, na kunawa mikono. Na ndio tumekuja na boots za kunawa mikono ili kuandika matao na masoko. Sisi West Pokot hatutaki kusema sisi tuko na bahati, la hatujakuwa na hiyo cases ya COVID-19. We are praying 24 hours by the grace of God hiyo vitu isikuje. Lakini kwa sababu polisi imekuja, lazima tujiandae. Na inawezekana ikawa hata magonjwa mengine anyway, sababu we normally prepare. The good news kwa hii budget ambayo tumetengeneza, hii emergency budget yenye tuna adjust, tutaweza kama West Pokot County kwa mara ya kwanza kuwa na ICU beds. Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inaongezea pesa kaunti zilizoachwa nyuma kimaendeleo, ndiposa waweze kukabiliana na janga hili la corona katika eneo hili. Collins Shitiabai, kaunti ya Pokot.